tulikuwa tumesimama hapa, then ma protesters walitoka na juu wakakuja wakaanza kurusha mawe huku. So kuna maskari walikuwa na ndani ambao walikuwa na au wakirusha mawe au wanatupa tear gas na bullets. So si tulikuwa tumesimama hapa tukiwatch, then huyo wakati huyo askari anarusharusha hiyo bullet, alikuwa ametarget mwenye alikuwa anarusha mawe huko. But instead ya kulenga ule mwenye anarusha mawe, alimesha huyu mwenye tumesimama naye hapa credo. Sasa ni uchungu tu. Hivyo ndo alishukiwa, tukambeba, tukampeleka, tukampandisha pikipiki, tukaenda hivyo usi. Kwa majina ni Lodrian Kinoti. Tulikuwa hapa hiyo siku ya maandamano on Tuesday, ambapo tulikuwa tumesimama hapa, then there was a policeman alikuwa kwa hiyo roof ya pili hapo, alishoot bunduki kutoka huko na alikuwa ametarget huku hii side za huku, na credo tulikuwa tumesimama naye hapa. So alikuwa na mabeshte yake wengine ambao walimwambia wakrosa aende side ingine, then huyo credo akasema atangoje 1 minute atawafuata. Sasa tulikuwa naye hapa, then huyo polisi wakati alishoot, mi niliona msee anaanguka, so tukukuwa tumetarajia tampata yeye. Sa vile alianguka, mi nikaona hiyo magani inaanguka na huko, nikakimbia kuchukua hiyo maganda, then kuna mtu alikuwa na saidi ya chini hapo mwenye alirusha mawe kanipata mguu. So but sikuacha hiyo evidence, nikakuja nikaichukua na nikatoka. Vile niliumia hivyo, that's the way nilienda home. Kwa majina naitwa Tito Onyango. Mi ni mchungaji wa shirika Pentecostal Fellowship, na credo amekuwa kijana wa kanisa yetu kutoka kwa mdogo. In fact ako kwa timu yetu ya ball inaitwa SPF Mashujaa, na amekuwa kijana mzuri, ana maneno mingi, ametulia, na for sisi kama kanisa tumeumwa sana, especially the team. Team iko so down, a number of young people wenye wanamjua inawauma sana kabisa kusikia tu credo amekufa na gunshot ya mtu. Hakuwa na bunduki, hakuwa armed. The only mistake alifanya ni alikuja kuangalia watu ambao walikuwa wanaandamana, and right now we don't have credo anymore, so it's painful. It's painful. How do you feel that? It's painful. Inaniuma kabisa kabisa, cause nilikuwa hapo kwa ICU, hata tukipatia ujumbe ya kwamba hajatoboa kabisa, madaktari wamefanya kila kitu. For me it's painful for a 17-year-old, not only a 17-year-old, no one should be shot. And I think the government inafaa ifanye tu kitu kuangalia how to control crowds, riots and all that, cause said life imeenda, an innocent life, a good footballer. It's just painful, painful, yeah.